Mara nyingi mtu anapokwenda kwenye hoteli huwa ni kutafuta kinywaji ama chakula. Lakini katika hoteli moja mjini Vienna nchini Austria kuna hoteli ya paka. Na kama ni kule ninakotoka mimi itaambiwa ni majini. Kati kati mwa jiji la Vienna nchini Austria ni mkahawa huu, Cafe Nico. Watu wanaokuja mkahawani humo huwa kwa mara nyingi hawana hamu ya vyakula au vinywaji. Wameletwa hapa kumuona mnyama huyu, paka. Wakifika ndani hawana pupa, hamu yao ni kumgusa tu manyoya yake ili wajiburudishe. Kwa mgeni huyu, kila anapofika nchi geni, yeye hutafuta kwenye mtandao kujua iwapo kuna mkahawa wa paka nchini humo au la. I have two cats at home who I miss very very much. And this is my chance to get the love I'm missing. Mmiliki wa mkahawa huu, Bi Takako, ni raia wa Japan, akiwa wa kwanza kufungua mkahawa wa paka nchini Austria miaka 7 iliyopita, likiwa sio jambo geni alikotoka. In Japan there were many cat cafes and it was a very important part for Japanese daily life. Yeah, interesting. This cafe and animals. Hapa ana jumla ya paka watano. Now there are so many cat cafes in all over the world, and it means that the people need such cafes, and I'm very glad. Wapenzi wa mnyama huyu wanaruhusiwa pia kuja na paka wao ili wapumzike na kujuana na paka wengine. Sharti likiwa moja tu, hakuna mbwa anayeruhusiwa ndani. If somebody is too loud, then the cats will go or into cat room. Yeah. And you can't see them anymore. Huenda ikawa ndio fursa ya Wakenya kupata wazo la kufungua mkahawa wa aina hii kwa wapenzi wa wanyama kuburidika nao. Saida Swale, Runinga ya Citizen. Na jaribu kufanya hivyo huku kwetu wewe usikie.